byokunda uma hantu basinoba ndarara bro ni byokunda je nyene mba kwa mama hamwe no guhindara gute yego kuri gyanzu yawe ubaze sawa leka ndakora kwa kiresha ya hantu twashikira Mama, nisame mama. Mama, angare busi kama ni franga. Unitowaishe mkashu mama na choka. Choke, auna haya. Watu yote wananichukia juu yako. Wewe uko mtoto mbaya sana. Uchoke tu mule, uchoke. Mama, sio mimi ni mapenzi. Kumbuka kama mapenzi yanauma. Uchoke tu kabisa, uchoke. Watu yote wananishutumu mie nishazala mtoto mbaya. Unaua mtu auna haya. Mama, nisame mama. Mimi ni mwanao mama. Tafuta kama ni kisi yote, nitoke hapa mama na choka. Pana kunguni mama zina niuma mpaka. Oh. Mama nione huruma sio mimi. Yani ange kwa mtu nikuza. Hata miguu yango ngeiona hapa singi kanyaga. Singi mama, mapenzi ndio yanasababisha mimi niwe hivi mama. Mufanike. Yumwicanye uje ku bintu biki? Chaku. Gende. Ah, oya. Umviza nibiki? Genda. Police, mugura rada shonje police. Mama, siendi mama. Kuri ndumva. Police. Bago mama ni minya. Mama, siendi mama. Nasikia I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Imana nizi kuhora umuntu nzamenyekane mu ihehe. Ashi nawe narayicaye. Kuva hajya yishe Karori. Nubu ashara arayicaye iminsi. Yakorana n'ababyeyi be baramukeneye, barakeneye umuntu abafasha iki n'iki. Icyo mbona gusa ni umukura. Nizere ko yize. Ashinze umukozi pe. Ah, kwenye mvanyo tuwa kwanza Nawe, ash. Nile nimke? Nda kugiri hivi. Chengi nda kutani nawe umukozi. Uruma wani nabuja ukura wani. No, ukura kusa jenzo kumza niru umukozi. Oya. Wendo vishabori. Sabasi lika ingiri nda viza. Chiri kita tuma ni kuhu. Sabasi lika ingiri nda viza. Ni kumurindira mu patron amatuka yaka gusa ndi ngako ku mutekano nibaze ko dear twayaze ni ganyene okay yeah ah wenda kweme wote uraza kuguha kazi ayumva mahoro rero tumurindire gato abyuke karora zuko wamenyere na I'm going to go to the bodyguard. Yes, Zirinda. Okay, I'm sure. I'm a panda. I'm going to go to prison.
Mbona Anita fie wako muwaji. Akusana ndo mwangalia ye. Na kisari tali waka kakaji. Uombe tu sana. Maisha. Kule kwa menda. Kama ndi finye Anita. Mtoto wako. Batamuya mkashu. Aisha na kwambia ndugu yangu. Batamuya. Naishia hapa mwa nyumba. Tunaisha, tunaisha. Juu siwe biyadikia nabiyo. Na asira iwa konayo. Uomba tu Mungu sana. Mama. Tunaisha. Nani? Toto kama amekuya. Tunaisha. Aisha, tunaisha Mungu. Tukumbuke baba. Amekuya. Yesu. Mie peke ni mwana mbati wangu.